Hai, tumeanza kupanda vitu kama mboga, kufuga kuku, ni kama ni haki yetu. Lakini zamani tulikuwa chini kabisa. Tukiona mama ikishikwa mkono ama tumkuanganisha tuwe na upawa ya mama, tutakuwa hali ya juu sana. Pengine usalama umekuwa ukiwaadhiri vipi nyinyi kama kina mama wakati kuna vita hapa na migogoro hapa na pale katika kaunti hii ya Baringo? Wakati kama mama hana chochote, najua mama ilikuwa samani chini kabisa, ana hata poa ya kuongea, ana hata msee anaweza usa ng'ombe, hata wewe ujui, anaweza usa mahindi, hata wewe ujui, tulikuwa chini kabisa. Sasa saa hii tunashukuru hawa wasilisefa kwa hiyo mafunzo ambayo ametupea. Santi. Okay. Na pengine niongee na mtu wa mwisho hapa, tueleze kwamba, tell us maybe what exactly is happening here in terms of gender equality in this area. How has that affected, and as we celebrate about investing in women, where is Baringo County? Thank you very much. My name is Finis Kerubo. I'm a human rights defender and a paralegal. Today, as we celebrate International Women's Day, we are empowering our women to be more, to be useful and wawezi kujitegemea kimapato. Kwa sababu unajua mama ndio wako na ni wale tegemeo kwa jamii. Ukielimisha mama, umekuwa umeelimisha jamii. So, wakati huu, wa mama ndio wanakuza, na through Seed Savers hapa Lemalok leo, wameza kutukumbuka kuhusu indigenous seeds. Ya leo hili waweze kujua kupanda aina nyingi za mbegu. Pia through garden, kitchen garden, wamama wameza kupanda aina nyingi ya mboga, na waweze, wasiweze kupata zile gharama ya kwenda kununua mboga pale mtahani. Na kutumia hii kitchen garden tunapata kemikali ni chini sana kulingana na vile zile pale zile shamba kubwa pale wanaeka kemikali ni nyingi. Through kitchen garden hatuna kemikali nyingi. So kuna hiyo upunguzaji wa kuadhirika kiafya. So finally tell us, what is the position of a woman in this society here within Marigat, and is it a position that someone can